أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Gu amsaidi sana anasema naendelea kueleza kuhusu hatua zilizochukuliwa na Waislamu dhidi ya waritaadi waasi. Kuhusu hiyo mipango iliyofanywa na Hazrat Muhajir na Hazrat Ikrima dhidi ya waritaadi katika maeneo ya Kinda na Hazramaut, maelezo yake mengine ni kama yafuatayo: ya kwamba katika Sanahat Muhajir alipo stawi vizuri, yeye kwa kupitia barua moja alimjulisha Abubakar kuhusu mipango yake yote, na akaanza kusubiri jibu lake. Na wakati ule Muaz bin Jabal na watendaji wengine wa Yemen waliokuwa wakiendelea na cheo hicho tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtumia Abubakar barua na wakaomba ruhusa ya kurejea Madina. Hata Abubakar akawapatia Muaz bin Jabal na watendaji wenzake hiari ya kwamba wakipenda waishi katika Yemen na wakipenda warejee Madina, lakini wawateue wengine juu ya nafasi zao halafu waje. Baada ya kupata hiari, watu wote wakarejea Madina, na Hazrat Muhajir akapewa amri ya kwamba uende ukakutane na Ikrima, kisha ukiwa pamoja naye ufike Hazramaut na umsaidie Ziyad bin Labid, na akimbakisha juu ya wazifa wake akamuamuru ya kwamba watu ambao wameendelea kupigana jihadi wakiwa pamoja nawe kati ya Makka na Yemen wapatie ruhusa ya kurejea. Wakipenda kurudi warudi tu, isipokuwa watu watangulize jihadi na waseme wenyewe ya kwamba sisi tunataka kuendelea na jihadi. Ikrima akapokea barua ya Hazrat Abubakar, na katika barua ile yeye alikuwa ameamrishwa ya kwamba ukutane na Muhajir bin Abu Umayya anayekuja kutoka Sanaa, na kisha mukiwa pamoja muelekee kabila la Kinda. Ikrima akipata barua hiyo akatoka Mohra, na akipiga kambi katika Abyan akaanza kumsubiri Muhajir bin Abu Umayya. Abyan pia ni jina la makazi ya Yemen. Hatua zilizochukuliwa dhidi ya waritaadi wa kabila la Kinda. Kuhusu hatua hizi imeandikwa katika Tarikh Tabri ya kwamba kabla ya uritaadi, eneo zima la Kinda na Hazramaut lilipo silimu. Kuhusu kupokea zaka kutoka kwao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesema hivi ya kwamba katika Hazramaut zaka ya baadhi ya watu ikusanywe katika Kinda, na zaka ya baadhi ya watu wa Kinda ikusanywe katika Hazramaut, yani zaka itumiwe kwao na itumike juu yao. Na katika Hazramaut zaka ya baadhi ya watu ikusanywe katika Sukun, na zaka ya baadhi ya watu wa Sukun ikusanywe katika Hazramaut.
Hapo baadhi ya watu wa kinda wakasema kwamba ya Rasulullah, sisi hatuna ngamia, kama unaona ni vyema basi watu hawa watuletee mali za zaka juu ya vipando vyao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kwamba kama mnaweza kufanya hivyo basi mufanye tu. Wao wakasema kwamba tutaona kama watakosa vipando basi tutafanya hivyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki dunia na muda wa kukusanya zaka ukawadia, Ziyad akawaita watu hawa kwake, wao wakamjia. Na Banu Walia, yani watu wa kinda, wakasema kwamba kama ulivyokuwa umeahidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam utufikishie mali za zaka. Yeye akasema kwamba nini mnao wanyama, mnao vipando, hivyo muje na wanyama wenu na mchukue mali zenu za zaka. Yeye akakataa kuwafikishia mali za zaka, na watu wa kinda wakaendelea na kauli yao, wakaendelea kusisitiza. Kisha wao wakarejea makwao na matendo yao yakawa na mashaka, walikuwa wakipiga hatua moja mbele na nyingine nyuma. Na Ziyad akimsubiri Muhajir akaendelea kujizuia kuchukua hatua zidi yao, yani wale waliokataa kutoa zaka. Ziyad hakuchukua hatua zidi yao mpaka afike Hazrat Muhajir. Hazrat Abubakar alipo watumia Muhajir na Ikrama barua ya kwamba nini nyote muelekee Hazramaut na mumbakishe Ziyad aendelee na wajibu wake, kutoka Makka hadi Yemen watu walio pamoja nani muwapatie ruhusa ya kurejea nyuma, isipokuwa wale wanaopenda kushiriki katika jihadi kwa furaha yao. Na mumtume Ubaida bin Saad aende akamsaidie Ziyad. Hivyo Hazrat Muhajir akafanya hivyo, yeye akitoka Sanaa na kuelekea Hazramaut, na Ikrima akitoka Abyan na kuondoka na akaelekea Hazramaut, na wote wakakutana katika eneo la Maarab. Wao wakavuka jangwa la Suhaid mpaka wakafika Hazramaut. Watu wa kinda wakimkasirikia Haziad waliporejea nyuma, Haziad akachukua dhima ya kukusanya zaka kutoka Banu Amr. Kijana mmoja wa kinda kima kosa tu akampatia Ziyad ngamia ya ndugu yake kama zaka. Ziyad akaweka alama ya moto juu ya mwili wake, yani akapiga muhuri juu ya mwili wake kwamba huyu ni mali ya Baitul Mal. Na kijana huyu alipoomba kwamba ngamia hiyo huyu abadilishwe, akisema kwamba nilikuwa nimekosea tu, Ziyad akaelewa kwamba kijana huyo anatengeneza uzuru na hivyo hakukubali ombi lake. Hapo wao wakawaita watu wa kabila lao na Abu Sumaid kwa ajili ya msaada. Abu Sumaid alipomwomba Ziyad ili ngamia abadilishwe, Ziyad hakukubali. Hapo Abu Sumaid akapata hasira, yeye akafungua kamba ya ngamia kwa nguvu, na hapo watu wa Ziyad wakamkamata Abu Sumaid na wenzake na kuwafunga ndani, na pia wakamteka ngamia. Wao wakawaita wenzao, hivyo Banu Muawiya wakaja kuwasaidia Abu Sumaid na wenzake. Banu Muawiya ni watu ambao ni matawi ya Banu Haris bin Muawiya na Banu Amr bin Muawiya wa kabila la Kinda. Wao wakamtaka Ziyad kuwaachia huru wenzao, lakini Ziyad akakataa kuwaachia huru mpaka wao watawanike. Yani yeye akasema kwamba si hivyo, nini muondoke halafu nitaona. Watu hawa wasipotawanika, Ziyad akawashambulia na wengi wao akawaua, na baadhi yao wakakimbia kutoka kule. Ziyad akarejea na akawaachia huru wafungwa wao, lakini wao baada ya kurejea wakaanza kujiandaa kwa ajili ya vita. Hivyo Banu Amr bin Banu Haris na Ashas bin Qais na Simat bin Aswad wakaenda kupiga kambi katika handaki zao, na wao wakakataa kutoa zaka na
wakaritadi. Hapo Ziyad akakusanya jeshi na akawashambulia Banu Amr, na watu wao wengi wakauawa, na walioweza kukimbia wakakimbia na idadi kubwa. Ziyad akawateka na kuwatuma Madina. Njiani watu wa Ashas na Banu Haris wakishambulia wakaachisha watu wao kutoka Waislamu. Baada ya kutokea tukio hilo, makabila mengi ya pembezoni yakaungana nao, na wao pia wakatangaza kuritadi. Hapo Ziyad akamwandikia Muhajir barua ya kuomba msaada. Hat Muhajir akamfanyia Hat Ikrima kuwa naibu wake, na mwenyewe akiwa na wanajeshi wake akaenda kuwashambulia Wakindi. Watu wa Kinda wakakimbia na wakaenda kujifunga katika ngome moja iitwayo Nuer. Hiyo pia ilikuwa ngome moja ya Yemen iliyokuwa karibu na Hazrat Maut. Ngome hiyo ilikuwa na njia tatu. Kwenye njia moja Ziyad akateremka, na kwenye njia nyingine Hazrat Muhajir akapiga kambi, na njia ya tatu ikaendelea chini ya watu wa Kinda mpaka Hazrat Ikrima akafika, ambaye akapiga kambi katika njia hiyo. Jeshi la Ziyad Hazrat Muhajir lilikuwa na wahajiri, Ansar na maswahaba na makabila mengine katika idadi ya 5,000. Watu waliojifunga katika ngome ya Nuer walipoona kwamba Waislamu wanaendelea kusaidiwa bila kukosa, hapo wakashikwa na haiba kubwa, na kwa sababu ya hofu kiongozi wao Ashas akaja kwa Hat Ikrima na akaomba amani. Hat Ikrima akamleta Hat Muhajir. Hat Ikrima akamleta Ashas kwa Hat Muhajir. Ashas akaomba amani kwa ajili yake na kwa ajili ya wenzake 9, kwa sharti hili kwamba yeye atawafungulia Waislamu mlango wa ngome. Hat Muhajir akakubali sharti lake. Ashas alipoandika majina ya watu 9, kwa sababu ya kuandika kwa haraka haraka na hofu akasahau kuandika jina lake. Kisha akaenda kwa Hat Muhajir na maandishi yake, na Hat Muhajir akagonga muhuri juu yake. Kisha Ashas akarejea. Yeye alipofungua mlango wa ngome na Waislamu wakaingia ndani ya ngome, katika vita hiyo Wakindi 700 wakauawa. Watu wa ngome wakapigana na Waislamu na wakapigana vita. Kwa vyovyote vile, watu wao wakauawa na wanawake 1,000 wakatekwa na Waislamu. Kisha Hat Muhajir akaagiza mkataba wa amani uletwe, na akawasamehe wote ambao majina yao yalikuwa yameandikwa katika mkataba, lakini jina la Ashas lilikuwa halimo. Hapo Hat Muhajir akanuia kumua yeye, lakini kwa sababu ya ombi la Hat Ikrima akamtuma pamoja na wafungwa wengine kwa Hat Abubakar, akisema kwamba kuhusu huyu pia Hat Abubakar atatoa hukumu. Waislamu walipofika kwa Hat Abubakar pamoja na wafungwa na habari ya ushindi, Hat Abubakar akamwita Ashas na akasema kwamba wewe umedanganywa na Banu Waliya, na wewe huwezi kuwadanganya. Nao pia walikuwa hawaelewi kwamba wewe unaweza kufanya hivyo. Wao wakaangamia wenyewe na pia wamekuangamiza. Je, wewe huogopi jambo hili ya kwamba sehemu moja ya dua mbaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikufikia? Kimsingi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amewalaani viongozi 4 wa kabila la Kinda ambao walikuwa wamekubali Islam pamoja na Ashas, na kisha walikuwa wameritadi. Hat Abubakar akasema kwamba wewe unaonaje, mimi nitakutendeaje? Ashas akasema kwamba mimi sijui kuhusu rai yako, kuhusu nia yako. Hat Abubakar akasema kwamba mimi naona unastahiki kuuawa. Ye akasema mimi ni mtu ambaye nimefanya mkataba wa msamaha wa watu 10 wa kaumu yangu, hivyo kivipi naweza kuuawa? Hat Abubakar akasema kwamba je, swala hili Waislamu walikuwa wamekukabidhi wewe? Yeye akasema kwamba ndio. Hat Abubakar akasema kwamba wao walipokukabidhi swala hilo kisha wewe ukaja kwao, je, walikuwa wameweka muhuri juu yake? Yeye akasema kwamba ndio. Hat Abubakar akasema kwamba kama muhuri imepigwa juu ya maandishi, basi suluhu imewajibika. Hapo kabla ulikuwa unazungumzia mambo ya suluhu tu. Ashas
akapata hofu kwamba labda yeye atauawa, hivyo akasema kwamba kama unatamani wema kutoka kwangu, basi uwaache wafungwa hawa huru na unisamehe makosa yangu na madhambi yangu na ukubali Islamu yangu na unitendee kama unavyowatendea watu wa namna yangu kwa wema na unirudishie mke wangu. Imeandikwa ya kwamba kabla ya tukio hili safari moja Ashas alikuwa amehudhuria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa amemposa Umme Farwa binti Abu Kahafa ambaye alikuwa dada ya Hazrat Abu Bakar. Hazrat Abu Kahafa alikuwa amempatia binti yake katika ndoa yake, na ilipangwa ya kwamba Ashas atakaporejea tena atamsindikiza binti yake na Ashas. Mwandishi mmoja ameandika ya kwamba Umme Farwa alikuwa binti ya Abu Bakar. Kwa vyovyote vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki dunia na Ashas akaritaadi na akafanya uasi, hivyo akapata hofu ya kwamba labda yeye hatapewa mkewe. Ashas akasema kwa Abu Bakar ya kwamba wewe kwa ajili ya dini ya Allah utanikuta miongoni mwa watu bora kabisa wa eneo lako. Hapo Abu Bakar akamsamehe na akakubali Islam yake na akamrudishia ahli zake. Pia akasema kwamba nenda na kuhusu wewe habari za kheri tu zinifikie. Hivyo Abu Bakar akawaacha huru wafungwa wote na wote wakarejea makwao, sawa na riwaya moja. Kwa sababu ya kuvunja ahadi na kaumu yake, Ashas hakuthubutu kurejea katika kabila lake, na baada ya kupata uhuru akaendelea kuishi katika Madina pamoja na Umme Farwa. Katika zama za Umar radhiallahu anhu zilipotokea vita za Iraq na Siria, yeye pia pamwe na majeshi ya Kiislam akatoka kupigana vita na Wairani na Warumi, na akapigana kwa ushujaa mkubwa, na kwa sababu yake heshima yake ikazidi zaidi mbele ya watu, na heshima aliyokuwa ameipoteza akapata tena katika Islam. Ilmuradi, Hat Muhajir na Hat Ikrma wakaendelea kubaki katika Hadhramaut na Kinda mpaka amani ikastawi kikamilifu na misingi ya utawala wa Islam ikapata kuimarika. Hizi zilikuwa ni vita za mwisho na waritadi waasi, na baadaye uasi ukamalizika katika Uarabuni mzima na makabila yote yakaja chini ya utawala wa Islam. Hat Muhajir kwa ajili ya kustawisha amani na usalama na kuondoa uasi na zulma akafanya kazi kwa ukali, kwa nguvu, jinsi alivyokuwa amefanya katika Yemen. Hat Abu Bakar alikuwa amemwindikia Hat Muhajir ya kwamba katika maeneo Yemen na Hat Maut achague eneo moja, ya akachagua Yemen. Hivyo juu ya Yemeni wakateuliwa maamiri wawili. Hat Abu Bakar akawaindikia watendaji waliokuwa wamefanya kazi dhidi ya waritadi na waasi. Ama baad, katika rai yangu kitendo kinachopendeza zaidi ni hiki ya kwamba nyinyi muwashirikishe watu serikalini ambao wamekuwa mbali na madoa ya uritadi na uasi. Bila shaka wao wamerejea katika Islam, lakini angalieni kwamba wao wasiwepo katika serikali ambao wamesharitadi au wameshaasi. Kisha akasema kwamba nyinyi muendelee kufuata amri hiyo, na watu ambao wanatamani kurejea jeshini muwapatie ruhusa ya kujiunga na jeshi tena, na katika kupigana jihadi na maadui msipokee msaada wowote kutoka wale walioritadi na waasi. Waandishi wengi na hasa waandishi wa sera wa zama hizi wakieleza kuhusu vita hizi za Hazrat Abu Bakar wanasema kwamba watu ambao walikuwa wamedai dai la uongo la utume, jihadi hiyo ikafanywa dhidi yao na wakaangamizwa kwa nguvu ya upanga, kwani kisheria hiyo ndiyo iliyokuwa adhabu yao. Lakini msomi wa historia na sera kamwe hawezi kuunga mkono na kauli hiyo.
kama kwa mujibu wa Qurani tukufu na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi tukufu imekushaelezwa hapo kabla ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukua hatua yoyote zidi ya mtu aliyedai kuwa mtume, na hiyo haikuwa sababu ya vita za Hazrat Abu Bakar ya kwamba wange malizwa wadai waongo wa utume, bali kitu halisi kilikuwa ni uasi wao zidi ya serikali. Hivyo akifafanua jambo hilo ya kwamba kwa nini maswahaba walipigana vita na wale waliodai kuwa mitume, Muslim Maud radhiyallahu anhu amesema ya kwamba kuandika kwa Maulana Madudi sahib, yani maandishi ya Maulana Madudi sahib ya kwamba maswahaba walipigana vita zidi ya kila mtu ambaye baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam alidai kuwa mtume, ni kinyume cha kauli za maswahaba. Maulana Madudi sahib anapaswa kukumbuka ya kwamba alikuwa amemwambia Maulana alipokuwa hai kwamba baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam watu waliodai kuwa mitume ambao maswahaba wakapigana nao vita, wao wote walikuwa wameasi zidi ya serikali ya Kiislam na walikuwa wametangaza vita zidi ya serikali ya Kiislam. Al-Muslim Maud anasema ya kwamba Maulana anadai kwamba yeye ni msomi mkubwa wa vitabu vya Kiislam. Lau kama kabla ya kutoa rai yake kuhusu swala hili angesoma historia ya Kiislam, na hapo angejua ya kwamba Musalma Kazzab, Aswad Ansi, Saja binti Haris na Tulaiha bin Khuwailid Asdi wote ni watu waliokataa kutii serikali ya Madina, na katika maeneo yao kila mmoja wao alikuwa ametangaza kuwa mtawala wake. Hat Muslim Maud ameandika ya kwamba kama angesoma tarikh Ibn Khaldun kwa umakini na uangalizi, hapo angejua tu ya kwamba nadharia ya Maulana ni batili, yani sio sahihi. Hivyo imeandikwa humo ya kwamba Uarabuni mzima, hata kama wawe watu wa kawaida au watu makhsus, taarifa za uritadi wao zilifika Madina. Kulikuwa na makabila mawili tu ya Quraysh na Saqif ambayo yalikuwa yamesalimika kutoka uritadi, na suala la Musalma likashika nguvu sana, na tena Asad wakakubali utii wa Tulaiha bin Khuwailid, na Ghatfan pia ikakubali uritadi, na Hawazin pia wakazuia zaka, na viongozi wa Banu Sulaim pia wakaritadi, na maamiri walioteuliwa na mtume sallallahu alaihi wasallam wakarejea kutoka Yamama na Yemen na maeneo ya Bani Asad na mengine, na wakasema ya kwamba wakubwa na wadogo wote wa Arab, yani wote wamekataa kumtii khalifa wa zama Abu Bakar. Akangojea ili Usama arudi na kisha vita ipiganwe zidi yao, lakini Abbas na makabila ya Zubyan yakafanya haraka na yakaja kupiga kambi katika eneo la Abraq karibu na Madina, na baadhi ya watu pia wakaja kupiga kambi katika Zulqisa. Kulikuwa na watu wa Bani Asad na Bani Kanana waliokuwa wamefunga nao ahadi. Wao wakamtumia Abu Bakar ujumbe mmoja na wakasema ya kwamba kuhusu swala, sisi tuko tayari kukubali jambo lako. Yani wakajumuika karibu na Madina na wakasema kwamba kuhusu swala tuko tayari kutii, lakini hatuko tayari kutoa zaka. Lakini Abu Bakar akakataa kukubali jambo lao. Muslim Maud anaandika ya kwamba nukuu hizi zinaonesha wazi ya kwamba watu ambao maswahaba walikuwa wamepigana vita, wao walikuwa waasi wa serikali, walikuwa wamekataa kulipa kodi na walikuwa wameivamia Madina, walikuwa wameizingira Madina wakisema kwamba msipokubali jambo letu basi tutaishambulia Madina. Musalma mwenyewe katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemwindikia Mtume ya kwamba mimi nimeamrishwa ya kuwa nusu ya nchi ya Arab ni kwa ajili yetu na nusu ni kwa ajili ya Quraysh. Na baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye alikuwa amewafukuza watendaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Hajar na
Yamama na mwenyewe alikuwa ameanza kutawala eneo lake. Yeye akawashambulia Waislamu maswahaba wawili wa Madina, Habib bin Zaid na Abdullah bin Wahab. Yeye alikuwa amewateka na akawashurutisha kumtii kwa nguvu, kama imekushaelezwa ya kwamba Abdullah bin Wahab kwa sababu ya hofu akakubali jambo lake, lakini Habib bin Zaid akakataa kumtii Musalma, na Musalma akakata viungo vyake na akavichoma motoni. Pia katika Yemen watendaji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewateua, Musalma akawateka baadhi yao na akawapa adhabu kali. Pia katika Tabri imeandikwa ya kwamba Aswad Ansi pia akatangaza uasi, na maafisa waliokuwa wameteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akawasumbua sana, na akatoa amri ya kupora zaka kutoka kwao. Kisha yeye katika Sanaa akamshambulia Shahar bin Bazan ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemteua kama mtawala wa Sanaa. Akawaua Waislamu wengi na akapora mali zao, akamua gawana, na baada ya kumua gawana yeye akafunga ndoa na mkewe kwa nguvu. Banu Najran pia wakaasi, nao pia wakaungana na Aswad Ansi na wakawafukuza masuhaba wawili, Amr bin Hazm na Khalid bin Said, kutoka eneo lao. Matukio hayo yote yanaonyesha wazi ya kwamba waliodai utume hawakupiganwa vita kwa sababu wao walikuwa wamedai kuwa manabii katika umati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali masuhaba walipigana nao vita, kwani wao wakisitisha sheria ya Kiislamu walikuwa wameunda kanuni zao, na walikuwa wameanza kutawala katika maeneo yao, na pia pamoja na kutawala wakawaua masuhaba na wakavamia nchi za Kiislamu na wakafanya uasi dhidi ya serikali iliyokuwa madarakani na wakatangaza uhuru wao. Kwa sababu ya matukio hayo, Huzur anaandika ya kwamba kauli hiyo ya Maulana Madudi sahib ya kwamba masuhaba Baba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipigana na wale tu waliodai kuwa mitume, huo kama si uongo basi ni nini? Kama mtu fulani aseme ya kwamba maswahaba walikuwa wanahalilisha mauaji ya wanadamu, sasa je, hiyo itakuwa sawa ya kuwa Musalma Kazapia alikuwa mwanadamu na Asud Ansipia alikuwa mwanadamu? Muslim Maud anasema ya kwamba watu wanaobadilisha historia ya Islam halafu wanaieleza wao hawatoi huduma yoyote kwa Islam, kama shabaha yao ni kuitumikia Islam, basi watangulize ukweli juu ya mambo yao yote na waepukane na maelezo au matukio kwa kuyabadilisha tu. Kwa vyovyote vile, kutoka ardhi ya Uarabuni kwa sababu ya kumalizika kwao uasi pia ukakwisha. Mwanahistoria mmoja ameandika ya kwamba sasa uasi mzima wa Uarabuni ulikuwa umefikia tamati yake, na waritadi wote walikuwa wameshamalizwa. Hata Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu jinsi alivyomaliza fitna hiyo ya nchi nzima iliyokuwa imeenea katika nchi nzima, bila shaka hiyo inaonyesha vipaji vyake vya hali ya juu, na inaonyesha wazi ya kwamba jinsi Atobakar alivyokuwa akisaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hatua. Katika muda wa mwaka mmoja tu, bali chini yake kumaliza fitna ya uritadi na uasi na kustawisha utawala wa Islam katika ardhi ya Arab ni kazi kubwa mno. Hata Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa kuona ushindi huo wa Islam, alikuwa amejawa na furaha tele, lakini katika furaha hiyo hakuwa na kibri wala majivuno, kwani alikuwa anajua ya kwamba chochote kitokacho kimetokana na fadhili na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Yeye hakuwa na nguvu ya kwamba kwa kupitia Waislamu wachache tu angeweza kupambana na majeshi makubwa ya waritadi wa Uarabuni mzima na kupata
kupata ushindi juu yao na angeweza kupepirusha bendera ya Islam kwa shani na heshima. Sasa Abu Bakar alikuwa na swala jingine mbele yake, ya kwamba hatua gani zichukuliwe ili umoja wa dini uimarike na Islam ipate maendeleo. Shabaha hasa ya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu ilikuwa ni kustawisha haiba ya Islam, na daima alikuwa akitafakari juu yake. Bila shaka baada ya kuwa maliza waritadi na waasi, kila mmoja wao alikuwa amejawa na yakini ya kwamba sasa mbele ya khalifa wa mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna awezaye kuleta fitna na kusimama mbele yake. Lakini kama watu wa kawaida, hata Abubakar hakuwa na nadharia hiyo. Alikuwa anaelewa ya kwamba nguvu za nje kwa kuamsha hisia za fitna za uritadi kwa mara nyingine tena zinaweza kuleta vurugu nchini. Nguvu za nje ambazo ni adui za Islam zilizokuwa tawala kubwa kubwa zinaweza kuleta vurugu na shida mipakani mwa Arab. Hivyo alikuwa makini sana kwa ajili ya kuepukana na fitna za makabila ya Arab. Ikaonelea kwamba hisia za makabila ya Arab zielekezwe upande wa Iran na Syria ili wao wasiweze kupata nafasi ya kuleta vurugu zidi ya serikali, na hivyo Waislamu wapate utulivu na amani na waweze kufuata sheria ya dini kwa moyo wote. Hivyo kwa ajili ya kulinda mipaka ya Arab na kuisalimisha kutoka fitna zao, ilikuwa lazima ya kwamba ujumbe wa Islam ufikishwe kwa kaumu hizi za nguvu, ili kaumu hizi kwa kukubali Islam au kwa kuelewa ujumbe wake ziweze kuishi kwa amani, na wengine pia waendelee kusalimika na mipango yao mibaya na waweze kuishi kwa amani na kwa usalama, na waweze kufuata dini yao kwa uhuru wote. Kwa vyote vile, hata Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu akatumia mbinu gani kuhusu kazi hiyo? Katika vitabu vya historia imeandikwa hivi ya kwamba vita zilizopiganwa dhidi ya waritadi waasi, na vita hizi zilipokwisha, hata Abubakar Siddiq alianza kupanga mikakati ya siku za usoni, ya kwamba kwa ajili ya kusalimika kutoka mipango na uadui wa Iran na Roma atumie mbinu gani. Kwani katika maisha matakatifu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nguvu hizi mbili zilikuwa na tamani kuiweka Arab chini yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki dunia, na katika maeneo mengi na makabila, moto wa uritadi ukaibuka na uasi ukazingira Madina. Katika sehemu zingine kulikuwa na mchango na nguvu kubwa zilizochanganywa zilizotolewa na serikali hizi za nje. Na kwa kutumia nafasi hiyo, majeshi ya Herakal na majeshi ya Iran yakaanza kujumuika katika Syria na Iraq. Hivyo hata Abubakar, ambaye akifuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshatuma jeshi la Usama dhidi ya Warumi, ilikuwa haiwezekani kwamba yeye angefumba macho dhidi ya nguvu hizi. Lakini alikuwa bado hakupanga mpango wowote, ndipo akapata taarifa ya kwamba Musanna bin Harisa, ambaye alikuwa ametoa mchango mkubwa, msaada mkubwa katika kumaliza fitna ya waritadi katika Bahrain, yeye amechukua wenzake na ameanza kuelekea Iraq upande wa kaskazini. Yeye aliwafikia makabila ya Arab ambao walikuwa wakiishi katika maeneo ya Dajla na Farat. Musanna bin Harisa alikuwa akitokana na kabila moja la Bahrain, Bakr bin Wail. Eneo la Bahrain lilikuwa likipatikana katikati ya Yamama na Guba ya Uajemi, na Qatar na Amarat na visiwa vya Bahrain pia vilikuwa ndani yake, na makao makuu yake ilikuwa Darin. Kwa vyovyote vile, Hat Musanna bin Harisa akiwa pamoja na Ala bin Hazrmi alikuwa amesha pigana vita na waasi na watu waliokuwa wamebaki juu ya Islam katika Bahrain na maeneo mengine ambao walikuwa wameshiriki katika vita dhidi ya waasi. Hat Musanna alikuwa kiongozi wao. Hat Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu
alikuwa bado hakuweza kutoa uamuzi wowote kuhusu hatua zijazo. Ndipo Musanna mwenyewe akaja Madina na akamjulisha Abubakar kuhusu hali halisi ya Iraq, akisema ya kwamba makabila ya Arab yanayoishi katika maeneo ya Dajla na Farat yanasumbuliwa sana na wenyeji wao. Waarabu asilimia kubwa ni wakulima, na mavuno yao yanapokuwa tayari wenyeji wa huko wanachukua kwa nguvu. Hivyo Musanna bin Harsa akasema kwamba majeshi ya Kiislamu yatumwe huko na watu hawa wasalimishwe na zulma hiyo. Hata Abubakar akashauriana na watu mbalimbali wa Madina wenye kutoa rai nzuri, na akaweka mbele yao rai ya Musanna bin Harisa. Kwa kuwa watu wa Madina walikuwa hawajui kuhusu hali halisi ya Iraq, hivyo wakasema kwamba Khalid bin Walid aitwe na swala hili liwekwe mbele yake na aambiwe kwamba yeye atoe ushauri wake. Hata Khalid bin Walid ambaye alikuwa katika Yamama, hata Abubakar akamuita aje Madina. Hata Khalid bin Walid akafika Madina, na hata Abubakar alipoweka mbele ya Hat Khalid rai ya Hat Musanna. Hat Khalid bin Walid pia alikuwa na wazo lake ya kwamba hatua ambazo Hat Musanna amezichukua zidi ya wa Irani katika mipaka ya Iraq, kama Mungu apishe mbali, zikishindikana na jeshi la Hat Musanna likipata shida na kushindwa, hapo viongozi wa Iran watapata ujasiri zaidi, nao pamoja na kufukuza wanajeshi wa Musanna kutoka Iraq watajaribu kuteka maeneo ya Bahrain na maeneo mengine, na watajaribu kufanya hivyo. Na katika hali kama hiyo, serikali ya Kiislam itakumbwa na hatari kubwa. Hivyo yeye akasema kwamba ili tuweze kuepukana na hatari hiyo na hali hiyo, msaada mkubwa utumwe, Musanna asaidiwe na wanajeshi, na hatua zichukuliwe zidi ya Wairani ili Arab isipate hatari yoyote kutoka kwa Wairani. Khalid bin Walid akatoa rai yake na maswahaba wengine, kwa kusikia rai yake wakaafikiana nayo. Na hata Abubakar akamteua Musanna kama chifu wao, ambao yeye alikuwa na kazi ya kuondoka nao. Na hata Abubakar akamwamuru ya kwamba kwanza ufanye juhudi ya kuwashawishi makabila ya huko ili yakubali Islam, na akasema kwamba muda si mrefu jeshi moja kutoka Madina litatumwa kwa ajili yake, na yeye kwa msaada huo ataweza kuendelea mbele. Wanahistoria wengine wanasema ya kwamba Musanna hakuja Madina kuomba msaada, na hata Abubakar pia hakukutana naye, bali yeye pamoja na jeshi lake akaelekea mbele na akaenda mbali, na mbele akalazimika kupigana na chifu wa Irani Hormuz na jeshi lake. Hormuz wakati ule alikuwa chifu mkuu wa majeshi ya mipakani, na kwa Kisra alikuwa na cheo kikubwa, yani Hormuz alikuwa na daraja kubwa mbele ya Kisra. Vita ilikuwa inaendelea kati ya Hormuz na Musanna. Ndipo hata Abubakar akapata habari za matukio hayo. Yeye wakati ule alikuwa hajui kuhusu Musanna. Baada ya kupokea habari hizi, alipofanya tahakiki akajua kwamba Musanna katika vita za kupambana na uritaadi na uasi ametoa mchango mkubwa katika Bahrain. Hata Abubakar akamwamuru Khalid bin Walid ya kwamba kwa ajili ya kumsaidia Musanna uende na jeshi kwenda Iraq, na ukipata ushindi juu ya Hormuz uelekee Hira. Hira pia ni mji unaopatikana ukiwa na umbali wa maili 3 kutoka Kufa. Na pia akamwamuru Hat Ayaz bin Ghanam ya kwamba yeye aende Dumatul Jandal. Dumatul Jandal ni ngome na makazi inayopatikana baina ya Siria na Madina, ambayo kutoka Madina sawa na njia ya safari iliyokuwa ikitubika katika zama zile ilikuwa na umbali wa safari ya siku 15-16.
na akamwambia kwamba ukipata ushindi juu ya waasi na waritaadi wa huko ufike Hira. Ayaz bin Ghanam alikuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amekubali Islam kabla ya suluhu ya Hudaybia, na alikuwa ameshiriki katika suluhu ya Hudaybia. Hata Abu Ubaida wakati wa kifo chake alikuwa amemteua kama naibu wake katika Syria. Hatumar akaendelea kumbakisha juu ya wazifa huo na akasema kwamba mimi sitabadilisha amiri ambaye Abu Ubaida alikuwa amemteua kama amiri. Hata Bakar akasema kwamba Khalid bin Walid, hata Ayad bin Ghanam, mmoja wao akifika Hira, yeye atakuwa kiongozi wa jeshi ambalo litapigana vita katika eneo hilo. Sawa ni riwaya moja, Khalid bin Walid alipomaliza mambo ya Yamama, hata Ubakar akamwindikia ya kwamba Fajul Hind, yani uanze kutoka Abdullah na kwa kupitia maeneo ya Iraq ufike Iraq, na uwachukue watu na uwaite upande wa Allah. Wakikubali basi ni sawa, wa ila upokee kodi kutoka kwao, na wakikataa kutoa kodi basi upigane nao jihadi. Na akasema kwamba usimlazimishe mtu yote kushiriki pamoja nawe katika jihadi, na walio ritadi kutoka Islam usichukue msaada kutoka kwao hata kama wawe wamerejea katika Islam, na ukipita karibu na Muislamu basi umchukue pamoja nawe. Kisha Abu Bakar kwa ajili ya kumsaidia Khalid bin Walid akaanza kuandaa jeshi. Khalid bin Walid akitoka Yamama na kuelekea Iraq, wakati ule akagawa jeshi lake katika sehemu tatu, na hakuwatuma kwenye njia moja tu, bali akamsindikiza Musanna siku mbili kabla ya kuondoka kwake, na kisha akamtuma Adi bin Hatam na Asim bin Amr, sawa na tofauti ya siku moja. Na mwishowe Khalid bin mwenyewe akatoka na akaahidi kwamba wote wajumuike kwenye Hafir ili waweze kushambulia adui kwa pamoja. Hafir ni hatua ya kwanza katika njia kutoka Basra kuelekea Makka, na imeandikwa kwamba Hafir ilikuwa na shani kubwa katika maeneo mbalimbali ya Faris ambayo mtawala wake alikuwa Hormuz. Mkuu wa Hafir upande mmoja alikuwa akipigana na Waarabu katika maeneo ya Bara, na upande wa pili alikuwa akipigana na watu wa Hind. Idadi ya jeshi la Khalid ilikuwa ndogo sana, kwani sehemu moja kubwa ilikuwa imekwisha tumika katika vita vya Yamama, na upande wa pili Abu Bakar alikuwa amemwagiza kwamba mtu asiyependa kwenda Iraq asilazimishwe, na pia alikuwa amemwagiza agizo muhimu kwamba mtu aliyeritadi ambaye hata kama awe amesilimu tena asijumuishwe katika jeshi la Kiislam mpaka upate ruhusa maalum kutoka kwa khalifa. Hal Khalid akamwindika Abu Bakar barua ya kwamba msaada zaidi, na hapo Abu Bakar akamtuma mtu mmoja tu aitwaye Qaqa bin Amr. Watu wakashangaa na wakasema kwamba wewe kwa ajili ya kumsaidia Khalid unamtuma mtu mmoja tu ilhali sehemu kubwa ya jeshi imekwisha jitenga naye. Hata Bakar akawajibu kwamba katika jeshi ambalo Kaka awepo, jeshi hilo haliwezi kushindwa kabisa. Kisha akampatia Kaka barua kwa ajili ya Khalid, na akaandika kwamba yeye awahimize watu washiriki katika jeshi lake ambao baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wameendelea kuwa Waislamu na wameshiriki katika vita dhidi ya waritadi. Hat Khalid alipopokea barua hiyo akaanza kupanga jeshi lake. Kuhusu wakulima wa Iraq, Hat Abu Bakar alikuwa ametoa wasia na alikuwa amepanga mpango wenye hikima. Imeandikwa ya kwamba Waarabu walikuwa wakifanya kazi kama vibarua katika ardhi, yani mashamba ya Iraq, na mavuno yakiwa tayari walikuwa wanapata sehemu ndogo tu ya mavuno, na sehemu kubwa ya mavuno ilikuwa inakwenda kwa Wairani wakulima ambao walikuwa wamiliki wa mashamba haya.
Wakulima hawa wa Iran walikuwa wanawazulumu wa Arabu na walikuwa wanawatendea vibaya. Hata Abubakar akawaagiza viongozi wa jeshi lake kwamba katika vita wa Arabu hawa wasisumbuliwe wala wasiuawe na wasitekwe kama wafungwa na wasitendewe vibaya, kwani wao pia ni Waarabu kama nyinyi na wanaendelea kukabiliana na zulma kutoka Wairani. Na muwaambie kwamba utawala wa Arabu ukistawi hapa, siku zao za zulma zitakwisha, na wao kwa sababu ya utawala wa watu wa kaumu yao wataweza kupata uadilifu wa kweli na wataweza kupata usawa na uhuru. Mpango huu wa Abubakar wenye hikima ukawasaidia sana Waislamu na wakapata urahisi katika njia za ushindi, na hawakuwa na hofu kwamba wakati wa kuelekea mbele wasije wakashambuliwa kutoka nyuma na njia yao ifungwe. Khalid bin Walid akapiga kambi katika Libaj. Hat Musanna wakati ule alikuwepo katika Khafan na jeshi lake. Libaj ni sehemu inayopatikana baina ya Basra na Yamama, na Khafan ni sehemu moja karibu na Kufa. Khalid akamwindikia Hat Musanna barua moja kwamba yeye afike kwake, na pia akamtumia barua ya Hat Abubakar. Katika barua ile, Hat Abubakar alikuwa amemwambia Hat Musanna bin Harsa kwamba yeye amtii Hat Khalid. Riwaya hiyo nzima ni ya Tarikh Tabri. Kwanza ilikuwa ile, na kisha ilikuwa hivi kwamba Hat Abubakar alikuwa amemtuma Khalid. Kwa vyovyote vile, kisha vita zilitokea, vita gani zilitokea na kulikuwa na majina gani ya vita hizi, maelezo ya ushindi hizi nita yaeleza katika siku za usoni. Katika vita hizi ambazo Waislamu walipigana katika zama za Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu zidi ya Wairani katika maeneo ya Iraq, na jinsi Allah alivyo wajalia ushindi na mafanikio nita yaeleza katika siku za usoni inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولا ذكر الله